Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikia hii. Kila kitu kilichohusiana na Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala alikipandisha daraja kitu hicho. Malaika Jibril alikuja na Qur'an, hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akamfanya kuwa ni mbora malaika. Qur'an iliteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mbora wa mitume. Qur'an iliteremshwa kwa Waislam, hivyo Waislamu wakawa ni watu bora katika umma. Qur'an iliteremshwa katika mwezi wa Ramadhan, hivyo mwezi wa Ramadhan ukawa ni mwezi bora katika miezi. Qur'an iliteremshwa katika usiku wa cheo, hivyo usiku wa cheo ukawa ni usiku bora kuliko usiku wowote ule. Ikiwa wewe utafungamana na Qur'an, basi wewe utakuwa ni mbora katika watu. Wallahi, ikiwa Qur'an ni sehemu katika siku yako itakuwa ni bora katika masiku yote. Hivyo basi tuwe ni watu bora katika mwezi bora Ramadhan kwa kushikamana na Qur'an. Tumia fursa, huenda isikurudie.